Sakata la kina Mboe laibua sura mpya ni kusigina 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Agosti 10 Jumapili na Agosti 11 Jumatatu mwaka huu ni siku ambazo zimerejesha tafaruku nzito. Ndani ya siku hizo mbili, viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA walikamatwa na kuwekwa mahabusu huko Mbeya. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tanzania Bara Tundu Lissu, katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika, mwenyekiti wa CHADEMA Kanda ya Nyasa Joseph Mbilini maarufu Sugu, walikamatwa kwenye kata tofauti na kuwekwa mahabusu. Imekuwaje tena? Hilo ndilo swali Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan wenye falsafa ya R4, nikimaanisha maridhiano, reconciliation, ustahimilivu wenye unyumbulifu, resilience, mageuzi, reform, pamoja na ujenzi mpya wa demokrasia, nikimaanisha rebuilding. Nini kimetokea? Ndani ya miaka mitatu uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan uliimbwa kila kona Tanzania na nje ya taifa kwa kujenga na kuimarisha demokrasia. Wapinzani wake wa kisiasa walimpongeza, walimuita mama, walisema ameliponya taifa. Ndani ya mwaka 2022 jarida la Times la Marekani lilimtaja Rais Samia Suluhu Hassan kwenye orodha binadamu 100 wenye ushawishi mkubwa hapa duniani. Jarida la Times walitaja nguvu wa Rais Samia kuwa ni namna alivyoteua wanawake wengi kuongoza wizara maarufu nchini. Pili, jinsi Rais Samia alivyofanya mikutano na wapinzani wake, hivyo kujenga afya demokrasia. Uongozi wake umekuwa ni chechandu, waliandika jarida la Times na kuendelea. Mwaka 2021 Rais Samia alifanya mabadiliko makubwa Tanzania. Mlango wa majadiliano ulifunguliwa kwa wapinzani wa kisiasa. Hatua zimechukuliwa kujenga imani katika mfumo wa kidemokrasia. Juhudi zimefanyika kuongeza uhuru wa habari na wanawake na watoto wa kike wamepata mfano wa kuiga. Ukiacha hoja ya kuwa wanawake na watoto wa kike kupata kiigizo chao kupitia Samia, hoja nyingine zote zilizosalia unaweza kuziweka kwenye sentensi moja: Rais Samia amebebwa na misingi anayoiweka ya uongozi wa kidemokrasia. Hana ubabe kwa vyombo vya habari wala wapinzani wake wa kisiasa. Amekuwa akijihusisha mpaka kwa wanaharakati ili kupata ushirikiano wa pamoja kujenga nchi. Hivyo ndivyo Rais Samia alivyojijenga. Na Mei 31 mwaka 2022 Rais Samia alikuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 30 ya Sugu kwenye music. Sugu ni kiongozi wa CHADEMA. Na Machi 8 mwaka 2023 Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la baraza la wanawake CHADEMA BAWACHA katika kilele cha siku ya wanawake ulimwenguni. Januari 3 mwaka 2023 Rais Samia Suluhu Hassan alifuta katazo la vyama vya siasa kufanya mikutano hadhara lililokuwa limedumu kwa miaka 6. Kila mtu alifurahia kwa namna ambavyo alivyofanya.